naenda nitarudi, nyuma bakia zari na watu fiti na mbeao, Bongo ina mengi mamae, kila kukucha po mambo mapya mapya. Yani leo ndo nimepiga wanzu kile ile kibo kibo, si nini ile si kibo, wanichanganya ha. Mbona mfukoni nina hela? Na maana pale kaunta nimelipa funguo. Hiki kitu kinashangaa sana. Leo nasema hazina nani kweupe? Kama kuna kenge yoyote ananidai mimi hapa, ajitokeze leo. Nyembwa! Wewe mbwa wewe! Wewe mtoto ulokosa wewe ulotoka pabaye! Naomba ukome! Au unamwita kenge nani unamwita mbwa hapa na? Wewe koma! Tena koma Odochi! Naomba heshima ifuate mkondo wake! Hapa kwangu na mamlaka yoyote naweza hata kukata kichwa nikaenda jela tumpumbavu. Unapiga kelele hapa ba? Hapa klabu. Hii nyumba yako. Eh? Hivi una matatizo gani wewe? Wapo umekuja kupanga umekuja kulewa pombe huko ndani. Makelele, shida, watu tuna stress zetu. Kitu gani? Unajua kwa nini wewe umekonda? Kwa sababu wewe ni mjasiri. Yaani umekauka kau. Wewe. Oh mama wewe. Wewe funja heshima. Na kwanza wananifunjia shema. Samani mama au wewe? Wewe mimi chizi. Oya mimi chizi tena mimi mwalimu wa machizi. Mimi mwalimu hadi wa mbwa. Upo babu? Kama umechanganyikiwa, hizo pombe zako za kupeleka vibaka tafuta wanawake. Usije hapa na mipombe yako kanifokea fokea mimi. Sawa? Watu tuna masilasi yetu, tumetulia miwazo kibao na kuja kupiga piga makelele manake. Wewe hauna kitu wewe. Yaani ungekuwa na kitu wewe ulishachukua kila kitu nishaenda kuuza. Godoro lenyewe ulimi. Hauna kitu nalala chini. Lina mikojo ngee ukishika linachuruzika. Wewe una nini wewe? Eh? Kwani wewe unadai shingapi kwani? Wewe unadai mimi shingapi? Wewe ujue? Sema zani. Ujue? Eh, sema. Nipe hela yangu kwanza. Shingapi? Eh bwana nipe hela yangu ujue ulipokuwa unakaa. Wewe nao nyumba nayo hiyo atushinde kuongea. Wewe nyumba nayo hii. Eh. Eh. Kwanza wewe unapata wapi ujasiri wa kumiliki nyumba wakati hauna namba ya NIDA? Wewe una namba ya NIDA? Wewe umelogwa? Nimelogwa. Umelogwa na kuuliza? Sisi mabadilika shauri yako. Sasa nisikilize wewe kinyago wewe. Wewe mama. Tuishi kwa nidhamu, disiplini ifuate mkondo wako. Uwezi kukaa hapa toka nyumba ziko kibao. Usiniumize kichwa, usinikaushe kosi, nikaushe mate kwa sababu kuongea na mbwa kama wewe takataka. Mtu wenyewe ueleweke. Si mtu mzima, si mzee, si mtu mzima mtoto. Ueleweke wewe nini? Eh? Wewe unasaidia nini? Unaniongezea nini? Nakula kwa pesa zangu kila kitu. Naomba kwangu utoke, sitaki makelele na mtu. Nitakutia midosi wewe. Wewe. Wewe mama, sauti yako ni kali sana na niumiza masikio bwana. Kwa sababu gani unajua? Wewe unidai kwanza hicho. Haunidai hata 100 ya kwako wewe, haunidai. Sasa shida nini unaleta vurugu? Niambie. Ifa wewe umezaliwa na umetoka kwenye nini labda? Mwana mtoka pabaya wewe. Mama yako amekaa huko na babako ngao anasubiria mtoto alete riziki. Wewe unalewa mipombe tu. Unajikojolea tu mtoto wa watu. Yaani wewe mpo ungekuwa na kitu. Nishatoa, nishaenda kuuza chochote langu na hapo usingekaa. Umeelewa? Naweza kuvunja hapo. Sema una kitu. Wewe mwanaume mzima unalewa kigodoro kama ulimi. Ukikitoa kinachuruzika mikojo. Chumba kinanuka mkojo. Akieleweki. Wewe mtu au dudu? My best Nani baba? Uwezi amini, nimemuona Zuu kwa macho yangu akiweka sumu kwenye chakula cha yule kaka. Yaani baba, nimehuzunishwa sana na hichi kitendo. Zuu tulikuwa tunaishi naye vizuri hapa. Kumbe alikuwa anatuchekea kinafiki. Baba, Zuu ana tabia mbaya sana. Sijategemea na sijapendezwa na alichokifanya. Na sio adhabu tu. Afukuzwe kwenye hii nyumba. Maana anakuja kutuua. Leo hii kamwekea yule kijana sumu. Kisha sivyokea sisi. Kwa hiyo baba ndio hivyo. Yaani mume wangu. Mimi sina hata la kuongea juu ya Zuu. Zuu nilimpenda kwa moyo wangu wote. Nikamweka kipaumbele kuliko hata watoto wangu. Nilimpatia kila kitu ambacho anachokitaka Zuu. Lakini imekuwa ni tofauti. Yaani siamini kama Zuu angefanya haya mume wangu. Leo amefanya kwa yule kijana.
kesho na kesho kutwa ni kwangu mimi. Mpaka nawahofia watoto wangu. Siamini kama Zuu kafanya vile. Mpaka najiogopa. Oh, usilie. Mama. Usilie. Hili jambo, mimi nimekwisha lipokea. Sasa, wote mtasubiri maamuzi yangu mimi. Mimi ndio mwenye maamuzi katika hii nyumba. Mmenielewa? Yaani babangu mimi mpaka nasikia huzuni. Hem fanya maamuzi mazuri na yenye busara kwa huyu Zuu baba, atatuangamiza wote. Leo na kesho kutu. Naona kama italigeukia mimi. Hapana, hapana. Tulia. Nitaamua kabla kufika hiyo kesho kutu. Wala usiwe na wasiwasi. Najua nini naamua mimi. Mungu, mpaka naogopa hata kubaki na Zuu nyumbani. Nina mengi kichwani, naumia nawaza. Sijui nani atakayeniliwaza. Nina mengi kichwani, naumia nawaza. Na sijui nani atakayeniliwaza. Nikienda kule naambiwa vile, nikirudi huku ndo yale yale. Sasa mpenzi wangu Gosha, ndio ni sababu ya kuleta na huku chochoroni jamani, tunakuwa kama watoto wa shule. Unajua mpenzi wangu Sakina, yani mimi nimeona hii sehemu salama ambayo naweza tukatulia vizuri. Hiyo nataka kila mtu atuoneone bwana. Ndio nini sasa? Hapa ndio sehemu nzuri, tunakaa tunaongea vizuri, fresh. Gosha. Kwa katika sehemu zote hizi jamani ndio umeona sehemu salama kabisa hii. Wewe una nyumbani kwako? Utakiwa unipeleke mimi mpenzi wako nyumbani kwako. Tukaongelee huko, na mambo mengine yanaendelea. Sasa wewe mpenzi wangu sijali. Sasa una pale mimi nyumbani kwangu siku yote na kupeleka siku yoyote. Sasa una wasiwasi gani tena? Eh? Habari zenu? Salama. Swali kabisa. Ni mwamini nani? Anayenipenda nani? Poleni na kazi. Kazi gani sasa hapa? Sijui hiyo sasa. Huyu vipi huyu? Bebi unamuelewa huyu? Mpenzi wangu, hivi unajua kama kuna watu wengine wao wamechanganyikiwa? Yaani wanatembea kwa akili zao ziko sawa. Achana yule anaonekana yuko sawa. Yule inaonyesha baby kama anakujua. Mbona anakuangalia hivyo? Alikujua yule? Lakini baby, simfahamu huyo mtu. Haya basi bwana, mimi sipendi nune nune mpenzi wangu sawa. Sasa baba wangu. Usimwone sana wewe na kunisikiliza mimi nasikiza na nani kwenye hii dunia. Oh! Tendo ulichokifanya ni cha kinyama kabisa. Umenidhalilisha mimi. Watu wote hapa wanajua kabisa mimi ni nani. Leo unadiriki kumtilia sumu. Yule kijana anafanya kazi vizuri sana. Kwa nini? Kwa nini umemwekea sumu? Sijamwekea sumu. Kweli babangu mimi sijamwekea. Sikiliza. Hujamwekea wewe sumu? Nani alipika chakula? Nani alimwandalia chakula? Si ulimuita alikula? Sasa ameanguka pale. Wewe ndiye ulimwekea sumu. Unakataa nini? What? Sumu. Kuanzia leo. Nisikilize vizuri. Kuanzia leo. Wewe sio mwanangu. Nasema hivi, wewe sio mwanangu. Na sitajihusisha na chochote kuhusu wewe. Ukiumwa, usiumwe. Una tatizo gani? Nisisikie hata siku moja unasema baba, mimi sio baba yako. Utakaa hapa lakini kwa masharti. Usisubutu hata siku moja kutamka neno baba. Hey!
Sina msamaha mwingine. Nimekwisha maliza kuongea. Nina mambo mengi ya kufanya. Nani anayenipenda? Mama ni mama. Ni mwamini nani? Ni mwamini nani kwenye maisha yangu? Ni mwamini nani? Ni mwamini nani? Ni mwamini nani kwenye maisha yangu? Ni mwamini nani? Ni mwamini nani? Anayenipenda ni nani? Ni mwamini nani? Ni mwamini nani? Anayenipenda ni nani? Yaani ndugu yangu Mjuba, uwezi amini umguni wa kwako. Yaani natoka zangu napita misele yangu nimekutana na shemeji kaikuwa kutani. Unajua shemeji gani mwanangu? Ni ule shemeji yangu ule Sakina ule. Ukisema bala demo kwa kiondoka na mtegemea huyu. Mkoja kwanza bwana. Hebu acha masiara bwana. Huu mguu wako wako mwenyewe unasema tena uko kwangu. Njuba, nisikize ninachokwambia. Mimi sio mjinga kwambia maneno hayo, umesikia? Nilikwambia nimekutana na shemeji kaikuwa kutani na mshikaji simjui. Ila mwanangu. Yaani mimi ungesikia leo nimeenda jela. Nilivomkuta mwanangu nimemvuta nimemkata makofi kama mawili hivi. Shemeji gani huyo? Nimekwambia Sakina. Sakina? Wewe, hebu acha masiara. Unataka kusema umekutana na Sakina, kipenzi cha moyo wangu, konga nyoyo. Maana Sakina bana ananiliwazaga sana ule chizi akiniletea mapepe rafiki yangu. Una hakika kabisa umemwona Sakina wewe? Sasa mbona mimi sina akili au vipi bwana? Nimekwambia umekutana na Sakina na nimemkunja wote wawili nimekamata ndani ndani babatize. Nikakaa nikajiuliza nikaona ila fresh, ila nikawaachana kama mwanangu sikizeni mimi tabia sijaipenda. Kafu kama kapata Sakina afu nikamwambia wewe Sakina, hebu gani unafanya hivyo? Mespendi. Sakina kaambia siosi nini hiyo samani? Ila kuna vua hakika tutakuta tena. Sasa oya buzu wewe sikiza. Unajua wewe unakuwa na masiala mengi. Alafu wewe ndugu yangu kiachana na maya mambo, mimi na wewe tumetoka mbali. Toka kipindi kile utotoni tunacheza ile mpira visoda ile kile kwenye kile unapiga kidi mpira visoda. Tukatoka mpira visoda tukaendesha vigali gani. Sasa mimi na wewe bwana hatujaanzia hapa. From alpha to omega. Sawa baba? Sasa tunatoka hapa. Natoka hapa na ngwala zangu nafika huko nakuta mambo tofauti. Maana una tabia yako moja hivi. Nafika pale naanza kujifanya kiki. Umezaliwa na uchizi ambao kuzaliwa nao unajifanya kigugumizi. Ukileta kigugumizi leo na kukanda makofi mimi mwenyewe. Sikiza kwambie uje. Ungejua mimi nakwambia sana kwambie mimi ni akili timamu. Nimekwambia mimi nitapopaje mwanamke. Time yako ni mkupe mimi. Si ndio nikwambia chizi? Eh. So tunafika pale unajifanya chizi mtoto wa mwenda wazimu. Twende huko. My destiny. Mwanangu huyo. Ah, leo mtoto wa pili maboga oji. Mwanangu jamani, uliendea wapi tena asubuhi na wewe? Mimi nimetoka kwa mipilika yangu hii. Na kwanza leo nimekukuta na furaha sana. Na si kawaida yako kukuona na furaha hivi. Au umepewa kodi ni na mpangaji wako? Mpangaji gani? Umlevi mbwa? Anipe mimi hela. Pombe ataenda kunywa sanga? Na ni huwa na siku yake. Nisipomngoa ndevu na meno mimi sio pili maboga. Ha. Ha. Mwanangu. Ah wewe mwanangu kansamboy mwanangu. Yaani mwanangu umetulia. Kasula fulani kaka Somali. Kansamboy kazuri. Yaani nakwambia vidadadada visitadua na vipojiita vipishikali si mifuvu. Nakwambia mbona watakoma wataleta shobo. Yaani nakwambia wadada wakianza kupita pita hapa naweka miba. Naweka fenzi hapa. Na ninavyojua timbuli lako. Eh niambie. Sasa mwanangu hapa leo kuna mtu kanitibua kishenzi. Eh, umri umeenda eji, mimi nywele zishafuka maji, anataka kuniletea miza au? Nimekutana naye njiani. Ni pelangu anamzungusha. Kamata kofi ngumu kichwa. Kata mtama, nikachukua tambo ili hapa. Mnaita tambo nyesi. Alifoni hii hapa nimechukua sana. We mama we. Usiniletee matatizo unajua. Hii simu umeichukua kwa kukaba, kwa kumnyang'anya mtu au kwa sababu zipi? Nimwambie na? Wewe unaona mimi mwizi wewe? Ulisikia wapi nikakaba? Si ningekunyonga nilivyokuwa nakuzaa wewe mbwa wewe. Ni unavotoka tu baada hospitali ningekukabili mbali. Mbona umezaliwa sasa hivi migoko mirefu kama mnazi?
Mshenzi ni nini aibe nani? Mimi niibe? Mimi nimechukua changu, mtu unamdai analeta uzembe. Unapodaiwa changamka. Ulipa deni la watu. Wewe unadai unaleta uzembe. Nimekata nimefunua nimechukua simu. Umeelewa? Alete tu yoro hiyo simu. Ehe, hii hapa mwanangu, ione hii hapa. Ninachotaka baba, lete pesa hapo. Tuishi mwanangu. Eh? Utakanifungwa? Eh. Tafuta hela hapo tulie. Mama kwenye hii simu. Kiukweli kabisa. Chukua 50,000. Nini? Unasemaje leo? Nakuuliza unasemaje ongea kwa herufi kubwa mamako mzazi nikusikia niliyokuzaa mimi. Nilikuweka tumboni miezi 9 nikakupromosha pao nikakulea mpaka leo. Umekuwa na migoko hapo kama mkojo wa shetani. Leo unaniambia mimi unipe 50,000. Hii simu hii. Simu kubwa hiyo ina kioo kikubwa kupiata piata tu, kukomba mboga tu. Unataka kunipa 50,000 mimi? 50,000 ya aina gani? Ya kuchola, ya kuandika na iko kwenye bango. Au na nini ninajua mstimu? Wewe mpumbavu mkubwa wewe. Yaani mimi mamako hiyo. Unataka kunipiga? Unataka kuniibia, si ndio? Yaani unashindwa kuwatapeli watu huko mitaani, mama yako ninayekulisha. Unakula tope hapa. Eh? Unakula nyinyi hapa wewe nakuuliza. Au unaenda kula jalalani? Mimi mama yako ndo ninahangaika. Baba yako alikuacha mdogo, kaenda huko kufanya ukaba wake. Mimi ninahangaika naye kwa sababu mwanangu nimekuzaa. Angekuwa mtoto mwingine nishanta kumtia chooni kitambo tu. Umeelewa? Zalau sipendi kwenye biashara zangu. Na nikikwambia kitu unatakiwa uweke akilini. Sio umekaa kaa ndevu kama mchicha unakosa maji wewe. Sasa nikwambia tu sababu ya kukwambia 50,000. Hata ukipeleka simu yoyote, hawezi kuipokea hii simu. Hawezi kukupa hiyo hela ambayo unaitaka. Kwa nini? Hii simu kuna vitu atakaviwekwe umdani. Na ili ukapata hela kubwa ambayo alikwambia wewe, lazima tuingize vitu humu. Na ili tuingize vitu linahitajika hela. No. Kwa lazima kwanza tuanze kutoa hela. Kwa hata tunapoenda kumuuzia huyu mtu hii simu, hatuwezi kumcheza. Wewe koma hiyo, nitakutia mibao sasa hivi. Wewe. Wali wewe. Yaani unataka kunitapi, unanitapili mama yako mzazi. Kweli? Ola mimi ndo nitoni kitambo mwanangu. Tangu bandari naitwa Dr. Niko hapa mama yako. Unataka kuniambia nini? Ah sasa hii. Kama wewe unataka kuvunja heshima kwa tarehe mbaya. Mimi nina masuala kibao machizi kibao nitawapelekea watauzi. Wewe si utakuja utapeli mama yako. Amshenzi ni. Utanirudia tu hapa. Nakurudia na? Mimi nakurudia mtu kama wewe. Ni bora hata ungefanana na baba yako, ungefanana na mimi pole sana mwanangu. Wewe nini wewe? Mimi kuna watu nawajua. Eh. Wote naambia nini? Halo? Una uhakika hii sumu inaua kwa haraka zaidi? Eh? Haichukui hata dakika 3? Sawa, sawa, sawa. Rami, nahakikisha na kusambaratisha. Sio unajifanya unajua kutuchanganya. Sasa nilikusaidia kwa sababu ninakupenda. Na sio kitu kingine chochote. Sania, ina maana dhamira ya Kena ilikuwa ni ipi? Hakutaka kunaona kabisa duniani. Hakutaka sura yangu ionekane wala sauti yangu kusikika.
Hapana Rami, haikuwa hivyo. Lakini dadangu alifanya vile kwa sababu ya hasira tu. Sania, hasira kuniwekea sumu, kutaka kuniangamiza kabisa nisiwepo Sania. Ila Rami, sinisha kusaidia. Na ushukuru sasa hivi kwa hai. Basi hayo mambo hayana maana tena. Na kingine, mimi nilifanya vile kwa ajili yako pamoja na dadangu. Hii kesi yote nilibadilisha vile ili mwongezwe. Ndio kama na maana gani? Hapa nini mlifanya hiyo? Basi tu mimi simpendi. Na ninatamani sana aondoke hata hapa nyumbani. Na ndio maana nikafanya hayo yote. Kwa hiyo Rami wewe usijali. Dazuni anapitia maumivu. Pia naye ana moyo wa damu na nyama kama mlivyonavyo nyie. Kwa nini mmemtenda kiasi kama hiki Sania? Rami. Rami nini wakati mmemtenda mtu mmemuumiza Sania? Sikiza nikwambie. Tuachane na hayo mambo. Kikubwa uko hai na uko salama. Nini yangu usizurike wewe. Kwa kuhusu swala Dazuni wachane nalo. Usalama wangu namuumiza mtu mwingine lakini. Utambue hilo. Nakupenda sana Rami. Usijali kuhusu hilo. Hayo yote niachie. Na mengi kichwani naumia nawaza. Na sijui nani atakaye niliwaza. Nikienda kule naambiwa vile, nikirudi huku ndo yale yale. Mapenzi yanachanganya niende shule, nikapate hata ushauri wa bule. Nani anayenifaa tukafana, nani anayenipenda tukapendana, nani anayenifaa.